Klabu ya Gor Mahia ilizidisha matumaini yake ya kulihifadhi taji la ligi kuu nchini walipowanyuka wapinzani wao Mathare United bao moja kwa nunge katika mechi iliyochezwa uwanja wa City hapa jijini Nairobi. George Blackberry Odhiambo alifunga bao la kipekee kwenye mechi hiyo kupitia kichwa baada ya kuandaliwa pasi safi kabisa kutoka kwa Danny Sserunkuma. Klabu ya Mathare United nusura wasawazishe dakika chache kabla kukamilika kwa kipindi cha kwanza, lakini mkwaju wake Noah Abich haukuzaa matunda. Ushindi huo unahakikishia kwamba Kogalo wako kileleni mwa ligi na alama 54, huku klabu ya Sofapaka kishikilia nafasi ya pili wakiwa na alama 50. Well, it bears fruit because this time it was a Danny Sserunkuma.